السادس والأخير من أركان الإيمان. نا يسيتا katika nguzo za imani. الإيمان بالقضاء والقدر. Kuamini yale Mwenyezi Mungu aliyopanga na kukadiria. الإيمان بالقضاء والقدر له مراتب أربع درجات. نا ukiangalia hii nguzo ya mwisho katika kuamini yale Mwenyezi Mungu aliyopangilia na kukadiria iko katika daraja 4. الدرجه الاولى ya kwanza العلم ان تؤمن ان الله علم كل شيء ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. المرتبه الثانيه ان الله سبحانه وتعالى كتب مقادير كل شيء الى ان تقوم الساعه na la pili kujua kwamba Mwenyezi Mungu ashaandika kila kitu paka kiyama kisimama. المرتبه الثالثه المشيئه للعبد مشيئه انت تقول بعد الدرس اريد اصلي مثلا شاء الله ان تصلي تصلي شاء الله انك لا تصلي لا يمكن ان تصلي. Na daraja tatu ni matakwa, ni yeye kutaka kusoma mathala au mfano mimi baada hapa nadhani kwenda kuswali. Lakini wewe unavotaka, je, Mwenyezi Mungu ataka? Ikiwa Mwenyezi Mungu ametaka vile unavotaka basi itakuwa. Al-martaba ar-rabi'a wal-akhira. Na ya mwisho na ya nne ambayo ni ya mwisho. Al-khalq fa anta makhluq wa a'malak kadhalik makhluqa mithlak. Asema wewe umeumbwa na pia vitendo vyako vimeumbwa. Madha asna? Utafanya nini? Uamini bihadhi al-maratib al-arba'a. Utaamini haya yote yanne. A'mal bi'amal ahli al-janna wa la a'mal bi'amal ahli an-nar. Madamu nimejua kwamba kile kitu kimepangiliwa basi mimi nikufanya vitendo vya watu wa peponi. Ad'u Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alana min ahli al-janna wa la yaj'alana min ahli an-nar. Kumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika watu wa pepo wala sio motoni. Ajma' baina al-iman wal-amal. Na mimi nitakusanya baina kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya amali. لكن عمل اهل السعاده لا عمل اهل الشقاء ننفعني عملي بس انت فاني عملي يا watu wema wala si watu waovu والله اعلم الله يجزيك